wetu. Wako busy. Kini wanasema wajui ya tuko pamoja kwa sababu ya rea. Hiyo naibu kwa watu wetu. Tuweke kila mtu. Hata huyu wa roots. Njoo huyu hako hapo wa roots. Wajaka wae. Sindio? Lakini wanasema wache matusi. Kwa hivyo, I am joining all of you who have come here to mourn a hero, and there are very few people who can do what Lawrence Sifuna did. We have multi-party in this country because of Lawrence Sifuna. Na wengine, ambao wako hapo wakina Orengo, na Professor, na Raila na Odinga. Because what they stood for, they have made us to expand democracy in this country. Kwa hivyo Mungu amweke mahali pema peponi.